Hatimaye tunaendelea kusonga mbele toka pale ndani ya Universal Studio Kariakoo Mitali Koma pale, na sehemu ya tatu hii hapa Wolf Disaster. Katika sehemu ya tatu mitandao yetu ni ile 0712526872, lakini pia unatupata kupitia 0654860881 ukiwa ndani pale jengo la Universal Studio Kariakoo Mitali Koma na Agri pale. Hayo hapo pia ni mawasiliano. Tunaendelea kusonga mbele kuangalia nini ambacho kipo kwa huyu mtoto ambaye watu wanamgombania sana, na ni mtoto wa maajabu, tayari imeshaaminika hiyo. Wolf Disaster. Katika sehemu ya tatu tunasonga mbele, twende sambamba. Akiwemo BKY mitaa Buza kule ya Korulenge, akiwemo Nondo ndani ya Kibaya kwa Matias, na pia yuko picha ndege, bila kusahau Swedi Vingunguti ya Simba, pia ndani ya Chikui Manyoni mkoa wa Singida, wakitoa support ya nguvu zaidi kama kawaida kuwakilisha vema zaidi Universal Studio pale ni jumba la burudani. Na hii hapa katika sehemu ya tatu, twende sambamba bila kupoteza muda. Baada tu ya pale bwana mdogo kwa tayari uko katika mikono ya kijana itoi Mao, na tukaona babu amepatwa na ajali pale, atukufahamu tamati na kuaje. Basi twende sambamba kwa ajili ya kujua kile kinachoendelea baada ya mzee kubainika kwamba ni mwizi aliiba pete ya thamani. Tunaanza. Dereva anakuja kustuka, chupu chupu. Hatimaye mzee Charlie bwana Imao yuko ndani pamoja na ule mtoto. Binti yuko pembezoni pia mani. Masa jamani, imekuaje? Anasema mwache babu yangu. Vipi mzee? Haiwezekani. Yule jamaa hatimaye ilibidi aingie kwenye gari atoke nduki, anakimbia msala. Anamwambia binti, una shida gani? Tunachotakiwa tuweze kuangalia tunamsaidiaje huyu babu kumpeleka hospitali kwanza. Mjomba, wamekuumiza? Anasema hapana, waangalie wanachokifanya nini kumuisha mzee hospitali. Sasa wakati wanaenda hospitali, huyu bwana alijikuta tayari ameshaanza kumpenda huyu binti. Macho yote ilianza kukodoa kwa ajili ya huyu bibie. Mzima ya redio bwana. Hapo vipi? Babu anamwambia wewe, niko poa. Nilikuwa nakwepa so lile la wizi. Babu anasema yuko poa, alikuwa anakwepa so la wizi. Bwana. Wanamoisha mzee hospitali. Babu sasa anakuja kuamka baada ya muda. Sema ujambo mtu mzuri. Yeye ni tamu. Mimi si jambo, wewe nani? Mzee amestuka kwa yule mtoto ni huyu hapo. Sasa mzee anamwambia huyu babu, mtoto ni huyu hapa. Wanatafakari kule ndani jinsi ya kutaka kumtorosha ule mtoto, yeye na mjukuu wake. Wale vijana wako nje huko kina Imao. Tulia huko. Bwana, sigara. Kamata. Jamaa aligoma.
狼人， Utumi sigara? 你到底想说什么？ Tangu lini Mchina mwenye asili ya kujua kupambana akatumia sigara? 和 Kaambia ndugu yangu, hebu ache ujinga. Mimi nafahamu una winda tu maisha yule mtoto. Jamaa alitaka kuchukua ile pakti ya sigara. Bala mzee ghafla tu hali imempanda ghafla. Pressure baada ya kuona ule mtoto huyu hapa anayemtaka dili hili. Hey. Hali imebadilika ghafla tu ya mzee. Kabidi madaktari waitwe mara moja. 怎么回事？ Hawajajua kina Jimao ya kwamba huyu mzee huu ugonjwa unampanda baada ya kugundua yule mtoto anayemtaka ni huyu hapa. Pesa ndefu kwa kweli, dili huyu mtoto. 之前的脑震荡还没恢复，病人又太贵。 Anamwambia jinsi inavyoonekana hali ya huyu mzee huwa hahitaji msongo wa mawazo, hahitaji kuweza kupewa maneno makali wala pressure. Ndio hali inayomkabili kila mara huyu mzee. 还没自我介绍呢。 Babu yako kwani unaishi naye? 你呢？ Nimefurahi kuweza kufahamu. 您好，哎呀， 是吧？ 没事儿，不好意思啊。 Anasema samani. Li. Anaitwa Li. Manli. 大家好，我叫 Na mimi naitwa Chaumoi. 小17。 Anaambia uje ulizo wewe mtoto wewe, acha kierere. Wanamuita Chaumoi. Acha kierere. 相识便是朋友，也该互通下姓名吧？嗯，我没有朋友。 你跟他，他是你儿子啊？ 不是， 那你跟他什么关系啊？ 与你何干？ 你那么恶劣，他那么可爱，所以我有权怀疑你的身份。 哎，我们不会跑的啊！ 你我自然放心，他呢？你放心啊？ Binti anasema nyinyi kama mlikuwa muone umuhimu wa kunilea kana babu yangu, ni bora tu muende. Mimi nitabaki na babu yangu. 有我在，你放心。 Hapana, hatuko na maana hiyo. 时间不早了， Bali tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha tunalinda maisha ya mzee wako. Sawa? Tuko pamoja. Kumbe ule bwana mdogo wakati alipokuwa meza kukumbatiwa na ule binti alikuwa akashapigwa changa ule bwana mdogo. 你好，欢迎。 Karibuni. 请问有什么需要吗？ Karibuni sana. Tunahitaji chumba. 不好意思，先生，我们 Anasema vyumba viwili vimejaa, kilichobaki ni chumba kimoja tu. Oya, kimebaki chumba kimoja bwana. Haina na umachukua tu. Kapigwa changa mama yangu. Hey. 那就这间。 Bei gani mama inakuwa? 哎，你几点下班啊？ Naweza nikaacha kitu kama dhamana? 问你几点？ Unajua nini binti? Nahitaji niweze kuacha kitu cha thamani. 你真可。 Sawa. 那就这么说， Yeye naacha kwa sababu nakuamini. 就先放你这儿。 Nihifadhie. Nitakapokuja kupatia pesa yako utanipatia hiyo saa. 别忘了啊，千万记得等我呀。 Hakikisha unaitunza. Ni katika hoteli ya Jinshin International Hotel. Hoteli ya kimataifa kabisa ya Jinshin. 还是电梯吧。 Bwana, tumeambiwa chumba namba 49. Wanakwenda katika chumba namba 49. Bwana mkubwa akiwa yuko na yule dogo ambaye wenzetu, vipi, nini shida? Twende bwana. Yuko na yule bwana mdogo anaingia ndani. 你还没有回答我的问题呢， Naomba kujua kuhusu huyu mtoto. 先回答我的。 Ni mtoto wako? 好， Eh? 那我换个问题吧。 Naona muda wote tu uko naye bega kwa bega. Nilitamani kuweza kufahamu kama utojali, lakini 可以啊， najua ngumu kuweza kusema, 换种交流方式。 lakini si shida kama utaweza kuamua kunikalia kimya kuto kunijibu poa. Si mbaya sana. Alihitaji kufahamu kuhusu mtoto. Mtoto wake, mbona muda wote yuko naye?
Jamaa hajafahamu kapigwa changa na nani na amepigwa changa wapi. Laiti angejua kama ni yule binti ndo alimpiga changa. Hey. Ingekuwa ni hatari pale hospitali. Baada ya kuingia kunako ndani ya chumba,小雨怎么样了？镇定剂打多了，整日睡着。研究呢？实验陷入困境，只能维持程小姐目前的状况，无法进一步突破。有天狼山盛世的消息。 nimeshajaribu kufuatilia. 这个上水行踪像 Anasema tulichokuwa tunahitaji ni uhakika. 废话， Nimekwambia tayari nimeshafuatilia. 上水西路， Mheshimiwa, 我告诉你， sikiliza nikwambie. 也不能止， Nataka muniambie nyinyi mmefikia wapi kwa sasa. 10分钟， Hakikisheni 自己 munampata. Zeka mwakata simu. Wakati huu picha mtoto mzuri iko mbele yake. Mbele ya simu yake. Kama kazi kama daza. Yule babu bwana mzee wa mipango, mzee wa miundo mbinu huyu babu. Ambie niambie sasa tunapangaje kumpata huyu mtoto? Lazima ujue plani tunazopata kuzitumia tumpate huyu mtoto. Be babu wewe tulia. Wewe shakako iko wapi? Wewe tulia babu bwana. Walikuwa mikwara wallet yule bwana mdogo. Ndani yake nadhani kulikuwa kuna fedha. Babu anasema hakuna kazi nzuri kama kazi ya wizi, inalipa sana. Muda mdogo tunajikuta napata fedha kibao. Anaitwa nani? Changuin Shao. Changuin Shao. Bana, hii si shida. Shida ni kwamba kutaka kujua huyu mtoto tuampata wapi. 你还记得吗？ 当然记得了，老拿他吓唬我。 七煞司中上三司为贵，其位居 Babu anaambiwa atulie babu. Babu asiwe na mapepe, mtoto huyu lazima utampata. 那总之 Babu anasema kumbuka, 圣旨。 Lee Tiger tayari ameshafahamu tumemsaliti. 那其 Sasa tutumie akili moja iliyo nzuri mjukuu wangu. 天 Tumpate huyu mtoto tumpeleke kwa Lee Tiger, tusafishe mabaya tulionayo kwa Lee Tiger. Ili tuaminike. Tupate fedha yetu bwana. Mtoto diri bwana. 要不咱们收手吧？ Babu unajua uko sahihi. 有点不安呢。 Lakini lazima tuelewe mbinu ambayo tutakayoweza kutumia kumpata huyu mtoto. Hatuwezi kurupuka tu tukavunja uaminifu kwa watu hawa ambao wamekusaidia kuleta hospitali. 万事无 Unaongea ujinga sasa. 看到，我觉得宿主旁边那个人， Babu, hebu subiri. Kuna vitu najaribu kuvifuatilia. Nitakupa majibu yaliyo mazuri tu. 完了，出事了。 Anasema, ngoja, kuna sauti naisikia. Wanaanza kufuatilia. Kwa hiyo huenda kawa yule mtu amepachikwa GPS yule bwana mdogo aitwaye Changuin. Huenda alikuwa tayari amepachikwa GPS na ingeweza kuwanasisha taarifa wapi walipo. 我们想走也走不了了， Yeye pamoja na wale wenzake. 接资料。 Uwezi amini.
喂， Niambie mtu mzuri. Wewe mpuuzi nini? 赶紧打开电！ Mimi hapa babu yake wewe bwana Lichi naongea. 怎么是你？ Babu kumbe. 臭小子，你赶紧 Ndio mimi hapa. 命呐！ Sasa alikuwa nakwambiaje? 师傅，电话。 Mshika ongea naye. 喂，可可，你连我， Oya, hebu sikiliza. 你给你发过。 Kuna sehemu moja nahitaji mawasiliano. Nitumie kwanza ile email haraka sana. Nahitaji kufahamu mawasiliano ya kuna watu ambao nahitaji kuwafuatilia, wana yule mtoto. Aya. 看到了。 Okay. Nakutumia hapo sasa hivi. 信息定位，追踪一下。 Emfanya haraka basi. 来了。对方的暗防系统很强大，强行闯入只有3分钟时间。这样吧，咱们什么？ Anakwambia tayari imejionyesha toa sehemu ambako aliko kuweko, lakini OK， lazima ufahamu hiyo hoteli pia ina ulinzi wa kutosha. Hamna shida, nimekuelewa. Wana kazi kwelikweli hadi kumpata yule mtoto, na hawa tayari wamemtaka yule mtoto wakiamini kwamba wakimpeleka kwa bwana mkubwa aitwaye Mr. Lee Tiger watapiga hela, na mtoto yuko kwa Yimao. Sijui itakuwaje. 陷阱。 怎么了？ 没事，我来解决。 Simu ina nini? Inaita? Ni simu ya bwana mdogo yule Changuin. 可可，怎么样了？ Hebu angalia muda, naona kama unapotea. Wataweza kugundua chumba na mangapi wapo? Hatujefahamu. Yimao anakuja kutoka ndani. Anamuona Changun yuko hapo. Hajajua kwamba hii ni GPS ambayo inayosoma kuonyesha wao tayari wameshajua walipo ni wapi. Tayari wameshagundua walipo ni sehemu gani. Hadi chumba namba walipo ni wapi. 这里有个东西，你们要看一下。 Anasema nadhani tayari kila kitu kimeenda poa. Sasa kazi kwenu, tayari ameshajulikana wako wapi watu. Profit. 真有意思。 Najua uelewi, 忍不住怀疑。 lakini hakika hii ni faida kubwa kuwa na huyu mtu. Imao hajamuelewa huyu bwana mdogo anachozungumza ni nini. Sijakuelewa. Hiyo nini? 怎么了？没见过。 Imao. Ina maana hujui nini? 对啊，就是这个呀。 Anasema mbona kama tayari ni mtu mwenye wasiwasi na hii? 9年义务， Isikupe shaka. 幼儿园怎么毕业了？ Mimi ni mtu tu. 啊，自动考。 Usinifikire vibaya bwana. Sasa kumbe tayari wameshavamia. Wameshagundua namba, kuna kikosi kinakuja, lakini pale pale kikosi kikapigwa risasi wote waliokuweko. Kikosi namba 2 cha ulinzi baba. Ni hatari. Tayari kimenuka. Inakuwaje unafikiri hapa? Huyu mtoto atakuwa vipi katika usalama chini ya usimamizi wa bwana mdogo aitwaye Yimao? Na wote wanamtaka kina Lichin, kina na yule bwana Manli na yule binti Manli wanamtaka huyu mtoto. 你在做什么吗？ Anamwambia usiwe na shaka. Lazima nitashiriki katika kumlinda huyu mtoto. Wala isikupe shaka bwana mdogo Yimao. 这就是你说的那个应声室。 刚才头疼没看清，一直以为是陈亚的同伴。 Anasema mimi ninachohitaji ni kuweza kuona tuko na huyu mtoto katika mikono yetu. Hilo ndio jambo kubwa ninalopata kuweza kulifikiria kwa wakati huu. 那你这该庆幸自己。 Nina imani babu itakuwa ikiwezekana tu, wala mna shaka yote. Tuamue kuweza kufanya ili tuweze kupata hicho unachokusudia. 像20几 Babu anasema
hatuwezi kuvamia kirahisi. Kumbuka ile pesa dola 1000 kuikosa, kitu ambacho hakitowezekana kwa sisi. Tunatakiwa tutumie plani ya kiutu uzima kumpata huyu mtoto ili tumpeleke kwa bwana Li Taige. Tuangalie babu na mtoto wake, ama babu na mjukuu watafanya plani gani kumpata yule mtoto aliyekuwa katika mikono ya Yimao. Mengi zaidi tutakuja kuyajua katika sehemu ya 4, ikiwa hii hapa ni sehemu ya 3. Kama kazi kama dazi kama kawaida, tuangalie sehemu ya 4 tufahamu kinachoendelea ni nini. Mbinu atakayotumia kumpata huyu mtoto ni mbinu gani itakayotumika. Tutakuja kujua mengi zaidi katika sehemu ya 4. Twende sambamba katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ndio sehemu ya 4. Tuangalie kinachoendelea ni nini.星辰斗转，月去天蓝，宿命轮回，我在此处守望，追逐着残阳，何处是你的方向？倒影苍苍，留住你。